Nikiimba na wafuasi wangu pia wanaimba, naishi inakuwa na furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu wamenikubali, wamenipenda. Juu unajua ukitunga, wakati nilikuwa natunga hiyo wimbo nilikuwa peke yangu, lakini nikirekodi nikitoa nje, mashabiki yangu wanapokelea kwa furaha. Manisha wanaipenda hiyo song na wanapenda mimi pia. Yeah. Ni nini inakutofautisha na wasanii wengine? Tofauti siwezi jua kwa sababu siwezi jigamba pia. Inalingana na mtu venye ameumbwa. Kwa sababu maumbile ni tofauti. Labda kuna wengine wanakuwa arrogant, kuna wengine wanakuwa wapole, kuna wengine wanaongea sana. Na wote sisi ni wanadamu. Kwa dunia hii hakuna kosa ndogo wala kubwa, lakini kukua humble ni kitu kizuri. Juu hata siku utafilisika, mtu hawezi jua haraka. Ukiweka maisha juu, siku utatoka pale juu. Unajua ukipanda ngazi uende juu, ile ngazi kivunjika, venye utatoka kule juu ukikuja hapa chini, watu watakurumia. Kweli. Yeah. But ukikuwa down to heart, ni ngumu mtu akuelewe maisha yako. Itakuwa ngumu mtu akuelewe huyu kwani anaishi vipi. Ni nini haswa katika nyimbo yenye inafanya upende uimbaji? Uimbaji tayari imekuwa kazi yangu. Ni biashara. Unaona? Hii ni biashara. Siimbi tu, lakini naimba pia. Nikitegemea kesho. Kesho nitaishi vipi? Unaona? So hata nikiimba, ni vizuri, kitu ambacho inafanya nipende nyimbo ni message. Nikiimba nyimbo itoke, ile nyimbo itapokelewa vipi na wazee, watoto na vijana pia. Unaona? Kwa sababu unaweza imba nyimbo ambayo huwezi sikiliza na mamako. Na sasa muziki kwa maisha yako umekuwa na umuhimu gani katika maisha yako ya awali? Labda ulikuwa ukisikiza nyimbo na saa zingine unatonga, kabla hujakuwa sasa Elisha Toto ambaye tunamjua, muziki imekuwa na umuhimu gani katika maisha yako ya awali? Maisha yangu hapo awali ilikuwa ngumu kidogo. Safari ilikuwa ngumu, tumeng'ang'ana kwa sababu ukitaka ku success lazima sacrifice. Haikuwa rahisi kutoka. Ilikuwa ngumu. Tumejaribu. Lakini ilikuwa ngumu, lakini kitu mimi nasemanga kwa wasanii wote, hata kwa yule ambaye anajifunza. Ukianza uimbaji, tayari Mungu ashakubariki. Ni time yako tu ndio unangoja. Ile time yako ikigonga tu, da. Ni hivyo. Tayari ni hivyo. Mtu mwingine haisipinga tena. Yeah. Nikimalizia, unajua mashabiki wako vizuri. Ikifika siku moja labda useme sasa umeretire, umewacha muziki, ni nini haswa watakukumbuka nayo? Watanikumbuka na vitu mengi. Kwa sababu muziki mwanzo ndio chanzo kwanza ambayo watanikumbuka nayo. Tabia, kukua humble, kukua nao karibu. Yeah. Na ni nini ungependa kuambia wanamuziki ambao upcoming, wale wanatoka chini, wale ambao wanaanza? Kwa wale wa upcoming ambao wanaanza, naweza waambia wafanye bidii, wasife moyo. Juu ukifa moyo, uwezi kuwa successful kwa ile kitu ambayo unataka. Mtu yoyote ambaye anataka kitu lazima usacrifice. Ni mipango ipi unayo kwa miezi zijazo? Saa hii nimerekodi nyimbo kadhaa, nazifanyia video. Nilikuwa nataka tu huyo ndugu yangu pia atoe zake, juu hawezi tangaza yake. Naelewa ni biashara, lakini hawezi tangaza, mimi pia nitangaze. Itakuwa kama, yani haieleweki, naweka kama ya ubishi. Unajua kitangaza yake hivyo, tusupportiane. Nataka tukue na brother. Yeah. Naona, unasupportiana juu muziki ni biashara.
Muziki si vita, muziki sio siasa. Muziki ni biashara. Kwa sababu hawa na muziki wote, hakuna ndugu yangu, hakuna babangu hapa. Kila moja anatoka kwengine. Mimi natoka Suba, kuna ambao wanatoka Ugenya, wengine wanatoka sijui wapi. Tunatoka sehemu tofauti tofauti. Sasa ni vizuri tunasupportiana, si kama wasanii wa kitambo. Naona. Kwa sasa uzuri tuko vijana, tunajituma, tunafanya kazi na bidii, ndio hili maisha yetu ya kesho ikuwe funzo kwa wale wasanii wengine pia ambao wanakuja nyuma yetu. Yeah. Maneno yako ya mwisho kwa wafuasi wako, mafans? Wafuasi wangu na wapenda wote, mzidi kunisupport, juu bila wafuasi siwezi kuwa Elisha. Kwa sababu hapa kama mngekuwa viti tupu, hao watu wangekuja hapa, tungeimba kweli? Hatungekuwa, hata wewe haungekuwa, hata ungeshika video. Kweli, kweli. Ingekuwa tu maskando, unaona? Lakini tunashukuru Mungu, wametupenda, wanatusupport. Sisi, mimi pia naweza waombea Mungu awalinde, awabariki kazi yao, kazi ya mkono zao. Ndio. Ni hivyo. Asante sana. Asante sana.